Hati za kuwasilisha mezani, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo. Mheshimiwa naibu spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 14 na mkutano wa 15, pamoja na taarifa za utekelezaji wa maazimio ya bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 12 na mkutano wa 13. Mheshimiwa naibu spika, naomba kuwasilisha. Asante.